Saba zimekatika pale baada ya saa 5 za asubuhi. Kama kawaida kipindi hewani ni Malenga Wakaya. Chini kwa chini ni Profesa Juma Balo. Anasema maskini hana mazoea. Profesa wa Taarabu jamani. Moja kwa moja babu unashika shairi lake hapa Hamza Ariyami. Mjukuu wa Riyami huyu. Anasema usihurike, kijana usihurike kwa dunia. Tumkumbuke Allah jamani. Sihurike kwa ujana, mjahebu nisikia. Ukatenda ya somaina katika hini dunia. Utazipata la aina za kwake Mola jalia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Sihurike kwa ujana, mazuri kuyapania. Kwa kuutaka ubwana bila kila unapoingia. Usijisahau sana mja unaangamia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Sihurike kwa ujana, kwa wengi kukimbilia. Ukaona wawezana na nguvu ulojazia. Kubadili wasichana zina kuishabikia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Sihurike kwa ujana, jeuri kujikitia. Tambua nawe umwana, kisha bini sikia. Kwa kuwiwi wa maaina na okuwa angalia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Sihurike kwa ujana, ibada kuikimbia. Ukaona haimaina mamboyo ya kubania. Hata kuja kukukaina ibilisi rajimia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Sihurike kwa ujana, wenzio kuwachukia. Kwa kuwa hela hawana, wapo majizungukia. Ninao wanang'ang'ana kaburi kukuchipia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Sihurike kwa ujana, witiri nimefikia. Kwa mengi ya ilu jazana kuweza kuhutubia. Tutubie ni ya jana na mini memalizia. Tumkumbuke Rabaina kwa mengi kujifanyia. Tumkumbuke Rabaina kwa mema kujifanyia. Anavyosema Hamza Ariyami, ukipenda mjukuu wa Ariyami, mwana wa mjane kutoka maeneo ya Kisauni Mambasani kule. Moja kwa moja usukani huu na urusha kwako babu. Asante sana kaka Kuchengwa kwa nafasi hii, na mimi labda nitarudia tu ile shairi lile la kina mama, manake leo nimesema na wataja kina mama hao ili nao pia waweze kujua kwamba mambo ni mazuri. Nataka sema uwazi na siri nieleweke.
leo nataja wazazi kina mama wanawake. Unitoa hata chozi mbali mbali nisifike. Ufurahiki kuona mama Fatuma Masito. Mama Fatuma Masito katika bunge la Kwale, ayasema kwa uzito anao ujuzi tele. Tumshikeni tototo amewashinda na wale. Na furahi nikimwona mama Kaleche Chizuga. Mama Kaleche Chizuga haogopi nyoko nyoko. Ndivyo alivyo tufuga kwetu twampa na eko. Na msimu ni musimu twa kuunga twa kupigia chereko. Na furahi nikikona mama Mishi wa Mayumbe. Hongera mama Mayumbe, najua wanisikia. Mwanaisha na tambe hapo soko nisikia. Bumama ni kwetu jembe mwana tumushikilia. Ufurahi kisikia mishimboko kirindima. Amina Faki wakaya bitiresi wakaindi. Mama yetu Bibi Mvuria kwa malezi kiufundi. Rozi Mwakwere wakaya asema mbali haendi. Ufurahiki kuona chani ujukwani. Nipe ai dada yangu Juma wa Mwandoto. Irehema ni dada kwangu Umi Rashidi mtoto. Zuhura Rashidi kwangu mwalimu wao watoto. Ufurahi nikimwona Sabina mwana Saiti. Sitosahau Zulea mama yetu wa kaunti. Tuma Shabani Songea usione tofauti. Mkumanya chekelea zishike, sizishike ati ati. Ufurahi nikimwona Zainabu wa Chitangi. Hapa nane ninakoma kina mama hai hai. Tuko nanyi wima wima ongereni mko hai. Twawaombea na mema Mola tawapa na chai. Twafurahi kiwaona roho zetu utulia. Shairi lao kina mama mabebi wetu hao. Na mtunzi ni Babu Nasir. Mtunzi ni Babu Nasir. Nasir Almasi. Maulid. Kijana mdogo kutoka hapa Kwale. Kijana barbaro kabisa. Namuona pale kwenye Facebook live. Kijana aliyovaa miwani. Na mdogo tu. Kijana bwana mdogo tu hivi. Sauti kubwa lakini kijana mdogo. Asante sana. Asante sana kaka. Tunampa nafasi dada yetu Natasha popote pale ulipo ndugu msikilizaji. Kama unatuona kwenye Facebook, dada ndiyo huyo. Naam, narudia shairi lake Rashid Mwachinyamwe. Mm-hmm. Naam, mahaba. Mahaba ni uve. Mm. Mahaba ngaragazi. Mahaba mazito. Toba. Tena kama nanga. Wake mchakato. Usipo uchunga. Uleta futuko na kichwa kuanga. Mahaba ni ndwele. Mahaba hatari yanapovamia. Hayana cha siri niambia. Yanapoathiri wengi hujutia. Mahaba ni zani. Mahaba ni shani ya kuajabia. Mtu alondani hujiropokea. Walo maghabani, dira hupotea. Mahaba wazimu,
choyo kwako mwendani inataka moyo shirika pendo woni nawambia hayo mupate akini mahababa vile. Mahababa zimu kwa walo shibana kwa walio zauma yanaonekana la moyo kuma likashindikana mahabani siha. Mahabani mbio watu hushindana yule mpenzio unae muona kuna na mwezio pia hung'ang'ana mahaba shindano. Oh, mimi siwezi. Ndiyo kikomo dadabu. Unae muona kuna na mwezio pia hung'ang'ana mahaba shindano. Yani nasikia niko kule Bombay babu. Uko Bombay. Paka najisikia nisomesha ila kidigo na hawe mahabi. Soma. Tunjaribu yani mgomba machi. Kala kakosera. Babu. Akaenda. Acha rudie overall babu. Overall. Wamekuwa kiliomba sana ndugu wasikilizaji, kwa hivyo overall inakuja. Anaamba. Anaamba ze. Yani mgomba macheye. Kawaida kakosera. Kweli. Na wahanzo tabiaye. Kairicha yenda mera. Kairicha. Vivia na maye maye. Nyerendi wota zimera. Wachemba ni ovaroli. Mbavita kaenda poti. Kaenda poti. Kuna goma mtaani. Mashallah uraumbika. Matoge nga sahani. Na mafunda gaumuka. Asant. Anaenda jibuyani. Wavaiga malaika. Kweli. Wachemba ni ovaroli. Ambavyo itakaenda poti. Ya Rabbi. Mwana chopa tanguli. Anatakwaye kataki. Kataki ya magulu. Na kuvula vizikaki. Ataka wagarikulu. Akale ya nongbalaki. Wachemba ni ovaroli. Ambavyo itakaenda poti. Barobaro mtaani, ageza tadawani, ajeza. Abakizo mataani, yekanagu wachilini, anaringa afinini, sana. Wajiona namba wani, oh. Wachimbani ovaroli, mbavi takaenda poti, wapuza bwana fulani, nadzikoti ra orange, sana. Wakala kila ziloni, anatapa nadzirenji, achianzai wa mapeni, na kauzu watachenji, wachimbani ovaroli, mbavi takaenda tapoti. Wachimbani ovaroli, mana chachi ya mini. Sana. Mbavi bingba tangoli. Watimu ya msabweni. Na wala kana vibali. Kana. Vya kumbenye radibwani. Wachimbani ovaroli. No, mbavi takaenda poti. Mrembo watambaluka. Akafu atakaola. Kila ndiko zunguluka. Maskini. Ashitakwa na zola. Mwenemu. Mana na uhakika. Yebo ananda mlola. Wachimbani ovaroli. Mbavi takaenda poti. Siku mwenga msambweni. Kuna ligi mtani. Ashilo la wogolini. Goli ya finyu useni. Useni. Wabaki wachi wanjani. Useni. Anarira kamini. Wachimbani ovaroli. Oh, mbavi takaenda poti. Maina minamba. Namba ze. Atu warichitama. Mana tajo mitumba. Ninguwa zenda fuka. Kweli. Sione gari na nyumba. Ukaona nafaa. Wachimbani ovaroli. Mbavi takaenda poti. Ya Rabbi.
Mambo hayo ndugu msikilizaji, mm-hmm. kama tulivyosema hapo mbeleni ni kwamba huyu mshairi ametunga hapa kwamba wengi ya wasichana siku hizi wanakuwa kwamba ukijaribu kuwa ninio wanakataa, mm-hmm. lakini huwa wanadanganywa hivyo na hao ambao wana maovaroli wakijidai kwamba wanafanya katika kampuni kubwa lakini hawafanyi huko. Acha tuguse kidogo huko alafu tukirudi hapa tuendelee na mashairi.